Kwa upande wa safari, safari yetu haikuwa ngumu sana. Kulikuwa na changamoto za kawaida tu ambazo tukabili. Nazo ni muda ambao tulitakiwa kuondoka Tanga. Haukuwa muda rasmi kwa sababu tulitakiwa kuondoka saa 10 au 11 jioni. Lakini kutokana na changamoto na safari ni hatua na kuna vitu tulikuwa tujakamilisha kwa upande wa nyumbani. Ili tulazimu kuondoka Tanga kama saa 1 hivi. Tukaanza safari rasmi kuja Dar es Salaam. Lakini njiani tulikuwa tuna mawasiliano ya karibu sana na promoter kujua kitu gani kinaendelea huko na kwa swala la muda. Na mpaka tukaingia Dar es Salaam kama saa 5:25 hivi. Tukafika mpaka Mwenge. Tukafika Mwenge tukampigia simu kwa tumefika. Akasema tumsubiri Mwenge kwa atatokea. Kweli tulazimu kwa Mwenge pale kusubiri yeye zaidi ya lisali moja likapotea pale. Yaani kwa sababu alitingwa na mambo mengi sana ambayo yote yalimlazimu yeye kutekeleza. Lakini pia baadaye akatumbia kwa ametuchukulia hoteli, Kebs Hotel kwa Mwenge ambapo changamoto za barabara kutokana na ujenzi ambao ameuamuru Mheshimiwa Rais ulitupa changamoto sana mpaka kufika Kebs Hotel. Na tulifika tukiwa tumechoka sana. Kuna gari zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya mabondia kupokelewa ambapo ilitakiwa tubadilishe gari baada ya kufika hotelini pale. Sisi tulishindwa kufanya hivyo kutokana na kuchoka safari, lakini pia tukaweza kuongea na waandishi wa habari wakatupokea vizuri. Waandishi wa habari wa aina nyingi walikuwepo ambao wanatangaza michezo, ambao wanatangaza habari kwa wananchi, na wapo wa watu binafsi ambao walikuwa na shauku tu kutaka kujua maandalizi yangu na kunisikia nini nitasema usiku ule. Kocha Amos alikuwepo pale pamoja na vijana wake wengine wa boxing ya Base Connection. Niliweza kutembelewa pia na msanii wa Bongo Flava ambaye alikuja kuonyesha support yake binafsi. Mimi huyu ni champion wangu, kwa hiyo namtakia mema katika pambano lake, na ndio maana niko hapa na heshima kile anachofanya. Na naamini atakifanya katika ubora na anatuwakilisha sisi kama taifa. Mambo. Sisi ni Chibango, Chibango anashinda, Chibango ama Chibango. Haya bwana. Team Chibango Gijimani. Ndio. Dakika chache kama dakika 10 mbeleni akaweza kutokea promoter. Alikufahamu hali nini? Poa shwari. Sema. Tukasalimiana. Na ndo ikawa mara ya kwanza kuonana kwa tangu siku hiyo kuingia pale. Kaweza kuachana naye ilikuwa ni kama saa 8:15 hivi. Tukaweza kuoga na kupumzika. Niliongea na meneja kwamba tutakapofika saa 11 asubuhi, ule muda ambao nilikuwa nikifanya mazoezi nikiwa kempu, niutumie muda ule ule kufanya mazoezi tena, kwa sababu katika media niliongea sana kuaminisha Watanzania na waandishi kwamba nafasi yangu ya kufanya vizuri. Kwa hivyo kila nilipokaa nilikuwa nazisikia zile sauti za watu ambao nimewaahidi. Kwa hiyo tulichoka sana na safari. Nilisha muda wa kupumzika ulikuwa mdogo, lakini bado ilinilazimu asubuhi niamke kwa sababu lazima nifanye hivyo. Hakuna atakayejua kama nilichoka ndio sababu sikuweza kwenda mazoezi. Kwa hiyo lazima nifanye yote kwa pamoja, lakini pia lengo na mtazamo ni kwamba kwa lazima nifanye vizuri kama ambavyo nilijiaminisha. Kutoka alamu yetu ilikuwa ni saa 11 kamili, lakini mpaka tulipomaliza kujiandaa tuliweza kutoka kama saa 11:30. Ilinilazimu kufanya kadri ninavyoweza kusudi lazima nikamilishe lengo, lakini pia nijiridhishe kama vile ambavyo nilijinyima usingizi na kusema lazima asubuhi nitoke. Kwa nilifanya yote hayo kwa imani yangu mimi ni kufanya makubwa kama ambavyo nimeahidi wa Tanzania na kwa mapenzi yao. Fanya muda wangu pale mpaka saa 12 na robo. Tukampigia simu dereva kwa tumemaliza ratiba yetu, na mpaka saa 12:30 ikawa amefika. Akatuchukua tena kuturudisha hoteli ambapo tulipata wasaa wa kuoga na kupumzika kidogo kabla ya breakfast. Kazi ni moyo, inahitaji uzalendo, inahitaji nguvu, lakini ili kufika inabidi kuyapitia yote haya. Saa 5:30 tulitoka pale kuelekea katika peso.
kutokana na changamoto za kusafiri na foleni na tuli late kidogo japo washabiki walikuwa na shauku kubwa ya kusubiri tufike. Kwa hiyo tulipofika pale na kelele za washabiki na hamu yao na mapenzi yao ilitulazimu kama saa 6 hivi kushuka ndani ya gari kwa sababu ya watu kuangalia usalama wetu binafsi na wa gari kutokuharibu vitu na kutokana na kiu ya shabiki na kama hiyo. Tukaweza kuonana na mpinzani wangu kwa mara ya kwanza. Tukapanda katika stage kutambuana, kusalimiana, kuonana. Kati ya bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo na bondia Sibangu Kayembe kutoka DRC Congo. Mawe wa Tanzania, wapenzi wa ngumi, wapenzi wa mawe, wapenzi wa vitasa. Tuje kwa wingi tuangalie haya machungu. Kama kawaida, mawe, mawe. Kazi kazi. Asanteni sana. Asanteni sana. Nikapata nafasi ya kuongea na kitu kuhusiana na serikali, kuhusiana na miundombinu za boxing ya Tanzania, wapi inaelekea, nini tunataka iwe, watoto wetu iweje kupitia sponsor. Lakini pia kuaminisha mashabiki kama namna gani nimejiandaa na kitu gani nitafanya siku hiyo. Lakini pia kupiga nao picha kwa sababu wengi walionyesha hamu kubwa na shauku na kiu na mapenzi kwa namna walivyonitumainia. Kwa hiyo matumaini yao yalinipelekea nijiongeze ushupavu maradufu wa kuamini kwamba kile ambacho nimekisema lazima nikifanye ili kuendelea kubaki, wao waendelee kubaki na imani juu yangu. Haya Mwakinyo! Mtoto mzuri huyo kaka nyaka huyo. Ambayo sikuwahi kuiwadha kama ingekuwa vile kati yangu mimi na watu wote waliokuwa pale. Najua kama Watanzania wengi wana mapenzi na mimi na nina washabiki wengi, lakini haikuwa fujo kama ile tulioiona pale, kiasi kwamba mpaka dereva ambaye tulikuwa naye alikuwa na wasiwasi kutokana na usafiri wake, pengine gari ingeweza kuharibika. Si kwa uharibifu wa kwamba watu wangeweza kuiba, hapana, ni kwa sababu vurugu ilikuwa kubwa kiasi kwamba alikuwa anashindwa kutembea katika mwendo ambao anataka, kwa sababu alihofia angeweza kudhuru watu pengine, lakini pia angeweza kuharibu gari kwa sababu haijawahi kutokea vile kwetu. Binafsi kwangu ilikuwa ni siku changamfu sana. Japo nilichoka na nilikuwa na uchovu, lakini muunganiko wa watu na mapenzi yao pamoja na zile shamra shamra zokuwa namionyesha na hamu au kiu ya kuona kitu gani nitafanya baada ya pale na matumaini yao. Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa kwangu. Baada ya kumaliza zoezi zima la feso, nilikana pro manager kwa tunashauriana, tunabadilisha mawazo kitu gani tunaweza kufanya kabla ya fight na nini tufanye baada ya fight. Katujia wazo kwa tunataka kukata nywele kwa sababu sikuwahi kunyoa na sio kawaida kwa fight imekaribia kufika sijanyoa nywele. Kwa hiyo ikaja wazo la kwa tutafute kinyozi, tupige simu aje hapa hoteli sehemu ambayo tumefikia kwa ajili ya kufanya hivyo. Baadaye akaja kinyozi kufanya zoezi lile, lakini pia ilikuwa ni katika maandalizi ya pambano na maandalizi ya kwenda kufanya interview clause, kwa sababu ilikuwa lazima nionekane tayari nimekaa kivita, nimejiandaa kinamna gani kuhusiana na pambano hilo, kuanzia maelezo, muonekano na hata hali niliyokuwa nayo. Baada ya kufika clause plus waandishi wa clause ambao wanafanya kazi pale walipokea vizuri, walionyesha kuheshimu uwepo wangu pale kama bingwa. Walitupa nafasi ya kupumzika tukisubiri kipindi
chetu na wakati tuliopangiwa. Lakini pia nilipata nafasi ya kuonana na watu kadhaa kimo mzee Hashim Rungwe ambaye mbea kitu cha urais. Baada ya kumaliza interview pale tulitoka nje. Baada ya hapo tukaingia katika magari ambayo tulipangiwa kurudi hotelini kwenda kupumzika, lakini pia kujiandaa rasmi na ratiba zitakazofuata siku hiyo yake. Changamoto niliyoiona kwangu mimi au ambayo tuna mabondia wote ni kwamba mtu utakiwi kula mpaka utakapopima uzito na ukajulikana una kilo ngapi na afya yako ikoje, sukari yako ikoje mwilini mpaka kufikia pambano. Kweli ilikuwa ni changamoto ya kwanza, lakini mbali na hilo kutoleka akilini, lakini pia nilifanya mazoezi asubuhi ku home up mwili kama ilivyokuwa kawaida yangu, kwa sababu ni lazima utaarifu mwili kuwa kuna kitu kizito kinakuja, kwa lazima ufanye home up ya misuli ya mwili. Wakati wa home up niliweza kufanya mazoezi na kocha Amos ambaye tulimpa taarifa kabla, na hata hivyo pia yeye ilikuwa ni shauku yake au kiu yake kuona kama nimejiandaaje, nikoje, nguvu yangu ikoje, speed yangu ikoje, tofauti ya mwanzo wakati ananisimamia mazoezi katika fight yangu ambayo iliharibika ile ya German na sasa iko wapi, vitu kama hivyo, ambapo nilitumia muda naye kama dakika 15-20 kufanya naye mazoezi asubuhi yeye, kwa sababu kocha alijua kitu gani ninacho, kipi na kipi sina, na naweza kucheza vipi pambano hilo kwa taswira ambayo aliona kulingana na mazoezi ambayo tumefanya. Mimi naitwa kocha Moma, majina halisi naitwa Amos Nkondo. Nipo hapa katika kambi yetu ya Mwakinyo kwa ajili ya kutoa support mbalimbali ili mradi tufike malengo ya kupata ushindi ambao tumeukusudia. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Leo twende tukapime uzito salama, tupate weight, na kesho tuingie kazini kwa ajili ya kupambania mkanda wa WBF wa dunia ambao utachezwa katika kilo 69, yani super welterweight, kwa ajili ya Hassan Mwakinyo Champions one time. Kwa hiyo sisi kama timu Mwakinyo maandalizi yetu nadhani ni mazuri. Hakuna kitu chochote ambacho kimeenda vibaya na bondia wetu yuko katika afya njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia uhai kesho tutaenda kutoa hilo taji la WBF. Bismillahirrahmanirrahim. Nimekuja hapa kumsupport ndugu yangu Hassan Mwakinyo. Tuombe Mwenyezi Mungu afanikishie jambo lake hili ambalo ni jambo letu sote. Kwa hiyo sote inshallah tulipo kokote kule tuombe Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi na zaidi, inshallah Mwenyezi Mungu afanikishie katika taji lake hili, ashinde la kidunia ile inshallah. Mungu ampe wepesi na ampe madhubuti na nguvu inshallah kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amina, asanteni. Baada ya kumaliza mazoezi ya asubuhi ya kocha Amos, nilisubiri jasho lipoe nikaweze kwenda kuoga kwa ajili ya kusubiri muda tuende kwenye weigh-in, ambapo katika ratiba ilikuwa ni saa 4 tulitakiwa kuwa pale, lakini kutokana na dharura au changamoto binafsi ambazo ziliwakabili sponsor wetu ilitulazimu tuchelewe na kuondoka hapa saa 5. Tuko Mlimani City hapa kuingia mwezi mrefu kwa ajili ya check weight. Kutoka Tanzania, Tanga, bingwa asiyepingika, Hassan Mwakinyo. Kazi yote ambayo nimewaahidi wa Tanzania kwa mtaji mwingine, mtaji wenu, support zenu. 28.8. Ninapenda kuwashukuru washabiki zangu wote na wa Tanzania wote na wanahabari wote wa mchezo. Lakini pia niwashukuru sana Azam TV ambao ndio sehemu ya sponsor wa pambano hili. Ambapo mabondia wa Tanzania tunakosa haki sana, kwa sababu tukienda Ulaya tunaona bora kuuza mapambano kwa timu nyingine, kwa sababu hata tukishinda mikataba mikubwa kidogo hatusamaniki, lakini kupata sponsor kama hivi inatuonyesha
baadaye boxing yetu Tanzania wapi inaelekea. Nashukuru sana kwa support yenu, nashukuru sana Adam. Leo sitakuwa na mengi ya kuongea, tutaonana kesho kwa programu. Asanteni sana. Uwanja kwa sababu hii ndo nafasi pekee ambayo itafanya mapromota kesho kwa kesho kutwa waweze kufanya mambo mengine makubwa pia tuweze kutoa machampion wengine badala yetu. Ili uweze kuwa na sifa za professional boxing, cha kwanza kabisa unapaswa kujua namna ya kumaintain weight yako. Naongelea hivi kwa maana upaswi kuwa na pambano either unachezea kilo 59 alafu unakwenda kupima unatoka na kilo 60, yale ni makosa na hauonyeshi discipline ya mchezo. Tunashukuru kwa support yenu waandishi wa habari na tunaamini itawafikia watu, tunataka watu waje kesho waone. Kesho waje kwa wingi, waje kuona. Na tutakachokifanya watakuwa hawajai kukiona kwa sababu sio Hassan Mwakinyo alizoea kumuona. Yeah. Lakini pia wakati niko nyumbani nimepumzika, baadaye nilipata ugeni wa brother mshikaji wangu, ndugu yangu, mtanga mwenzangu, naweza kumuita hivyo, binamu Hamisi Mwana FA, alikuja kuniambia maneno yake ya mwisho ya kunitakia heri, lakini pia kuonyesha support yake na salamu alizoniletea kutoka kwa wadau na washabiki na watu ambao ni washikaji zake, lakini na mimi ni washikaji zangu pia ambao sikupata wasaa kuonana nao, lakini niweza kuzungumza nao kupitia simu yake na kunitia moyo na hope kuwa watakuwepo kwa ajili yangu, na kwa maneno yale yalinifanya na mimi niamini nitafanya kitu kikubwa kwa ajili yao. Sikutaka kuvunja matumaini yao. Mambo vipi kiongozi? Asante sana. Salamu alaykum. Salamu bwana. Kesho kuna mdondosho wa Kongomani. Hey bwana, kesho inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Inshallah. Aliweza kuzungumza machache kwa kuwatia moyo wa Tanzania kuthamini uwepo wangu katika taifa na kitu ninachokwenda kufanya, lakini pia waamini kwamba hii fight ni ya Tanzania na mtu ninayecheza naye wa nchi yake, lakini sio ya Mwakinyo na mtu fulani. Ndugu yangu, my brother, yuko katika hali nzuri kimchezo, kisaikolojia, fikra yake imekaa sawa, anataka kushinda hili pambano na anataka kweli, akili na mwili wake vyote vinasema kitu kimoja. Na amejiandaa, sio tu kwamba anataka kwa sababu ya matakwa ya moyo wake, lakini pia amejiandaa kwa sababu alikuwa ameamua kushinda hili pambano na akafanya kazi kwa jinsi ambavyo inatakikana, na nafikiri yuko katika nafasi nzuri ya kulishinda hili pambano tena kwa knockout. Kwa hivyo yaliyobaki ni mambo ya Mungu, tumuombe Mungu. Nimejifunza kutotangaza kushinda mpaka hasa nitangazwe kwamba nimeshinda. Kwa hiyo namuombea Mungu, lakini kwa hali yake, utayari wake wa kimchezo, kimwili na kiakili, na jinsi anavyotaka kulishinda ili pambano, naamini vitu vizuri vinaenda kutokea kwa Watanzania wote. Ni siku ambayo wataifurahia. Baada ya hapo tuweza kupata chakula cha usiku au jioni, mimi na mzangu Shesai, huku tukisubiri siku ya fight ifike ambayo ilikuwa ni siku ya pili yake. Lakini pia nilikuwa na furaha mara mbili ya kusubiri ujio wa timu yangu, ndugu zangu ambao wananisupport ninachokifanya, pia walikuwa njiani kuja Tanga kuja Dar es Salaam usiku. Kwa hiyo nilikuwa na hamu wafike kwa sababu ni ndugu zangu, ni washabiki zangu, pia ni watu ambao wananisupport, ni watu ambao kila ninapofanya mazoezi huwa niko nao au wananiona, wanaweza kunishauri, wanaweza kuniambia, na nilitamani waone namna gani nimejiandaa. Kwa sababu miongoni mwao wengi walikuwa na wasiwasi kutokana na rekodi ya mpinzani ilivyo, lakini japo walikuwa na hofu na pressure na kitu kama hivyo, lakini mimi binafsi niliamini
kwa mazoezi niliyofanya, maandalizi yangu na namna ya uwepo wao juu yangu, usingeweza kutokea tofauti na ushindi. Lakini muda ulikuwa unazidi kwenda, usiku takriban saa 7, na mawasiliano yalikuwa shida kidogo wakati wa kunjani, kwa hiyo hakufika mapema kama ambavyo tulikuwa tukiwasiliana. Kutokana na kuwa tuna kibarua kizito siku inayofuata, ilibidi kulala. Lakini kumbe na wao walifika karibia saa 10 usiku kumkia alfajiri ile. Lakini nao kwa kuwa alihisi tumechoka na maandalizi na lazima tufanye kitu kikubwa, ili walazimu bwana walale hotelini chini ya hoteli nje, wakalala ndani ya gari. Watu wote gari ilikuwa ndogo, lakini wakaona sio sawa kutuamsha bora walale. Binafsi yani kujua kama walilala chini ya gari ndugu zangu ile kitu lakini kunifanya niwe katika hali nzuri, kujisikia vizuri. Lakini kilinipa nguvu kuona kwamba wametoka mbali, wameacha vitu vyao, shughuli zao, wakuja kumsupport ndugu yao, na mimi sina budi kufanya kubwa juu yao, kuaminisha kwamba hawakuchoka bure, muda wao kupotea bure, kulala nusu vile hawakupoteza bure. Basi kawasiliana nao kwa management, kupitia manager, wakafunguliwa geti. Wakati huo mimi nilikuwa nimelala. Baada ya kuja kushtuka na kutoa watu wapo pale wamechoka, tukasalimiana, ili kila mmoja achukue roho yake kwa ajili ya kwenda kupumzika kwa kujiandaa na baadaye. Baada ya ndugu zangu kupata muda wa kupumzika, masaa yakawa yanazidi kwenda. Japo kwa kawaida mimi huwa kila siku ya pambano inapokaribia huwa sijisikii kula, hamu yangu ilikuwa kubwa ni kwenda kupigana au kuona nini nitafanya. Huwa sipendi tumbo langu lina uzito chochote, kwa hiyo huwa nadokoa, lakini si vitu vya kushipa. Hali hiyo iliendelea huku nikiwa napiga story na jamaa, wananifurahisha, wanajaribu kunitoa mawazo, wanajaribu kuwachekesha na kurudisha mudi zao, kwa sababu watu wanakuwa wana hamu na jambo. Lakini kadri jambo linavyozidi kukaribia, badala ya furaha kunakuwa na wasiwasi, itakuwaje jamaa kiluzi fight, itakuwaje hivi na hivi, yaani kwa sababu wanakuwa na watu wanawatisha bwana jamaa hivi na hivi. Mimi niliwaambia ndugu zangu, bwana nimetrain vizuri na jiandaa, lakini siamini kama naweza kufanya vibaya kuatia aibu, na ninathamini uwepo wenu, naona nguvu yenu, niko serious kiasi gani. Nimejaribu kuwaeleza kwa kadri nilivyoweza mimi. Yes. Kwa hiyo tukawa tunasubiri muda wa sisi kwenda katika fight. Kwa hiyo wakati tuko hoteli pale, tukawa tunapata taarifa ya kutangu pambano la kwanza linaanza, watu wanapanda. Kwa kweli event ilikuwa kubwa nzuri, lakini changamoto kubwa ilikuja katika namna gani tunaweza kuondoka kwa hii muda wa kucheza. Awali promoter alituambia pambano langu mimi litakuwa ni saa 5 usiku. Kwa mimi natakiwa kuondoka saa 4 nilipo, nisogee pale, kwa sababu last time maneno yake alisema buti zitakuwa ni buti tano alafu main card 6. Baadaye mambo yakabadilika zikawa buti 9. Baadaye mambo yakabadilika zikawa buti 13. Alafu zikashuka tena 9. Alafu zikapanda tena 13. Kinyume na utaratibu ambao tuliwekea. Kwa hiyo hili lilipelekea washabiki kuwa na hamu kubwa ya kutaka kujua nitapanda saa ngapi, na walichoka pia kwa sababu mapambano lisha kuwa yalikuwa ni mengi, lakini pia walichukua muda sana kuyapandisha. Sisi tulikuwa hotelini tutoke mapema, lakini na hiyo hali ilivyokuwa inaendelea tukawaepo pale mpaka saa 5:30 tupo. Alafu hatuoni hali yoyote ya promoter kuwa na wasiwasi kwamba kwa nini jamaa hawaji, mbona muda umeenda. Kila anapopigiwa simu anasema bado. Sasa mimi nikamwambia bro, sisi tuondoke tuende, kwa sababu sio kitu kizuri wanipigie simu bado pambano moja niende waniharakishe. Na hiyo ilikuwa ni saa 5:30. Kwa hiyo kutoka na timu yangu pamoja na maana FA kama support ya hotelini tunapotoka mpaka mahali ya kufika.
sehemu ambayo haikuwa na mandhari nzuri, hautaki kustressiwa ukiwa uko kwenye fight. Kila mtu alikuwa anaweza kuniona. Kama kwenye saa 6 hivi na robo, 6 fanya mazoezi, nikajua saa 7 wataniita. Kaa nafuya nakuja tunapiga story, iwayo kuja watu wengine tunapiga story. Najua jambo linakaribia kwenda, lakini bado saa 7 imefika bado. Hadi sasa nikawa nimetokwa na ile hamu ya morali ya kupigana, nasikia usingizi sasa. Sababu ni muda ambao sijazoea kukaa macho mpaka muda ule. Kwa hiyo ile ikadumu sana. Lakini kuna wakati ulipofika jamaa kaja kwa sababu ana bado buti chache na nini, akawa anatupa moyo sawa. Tukaenda mpaka likafika pambano la mwisho, ambapo baada ya pambano hilo ni mimi nalo likaisha mapema. Lakini sasa utaratibu ambao umechelewesha tena ni kwamba tuliitwa jina, alafu tulipofika ulingoni kuna kama nusu saa nyingine ilitumika kabla ya mpinzani wangu kupanda. Kwa hiyo ni muda tena ukawa unazidi kwenda. Bado opponent wangu hajapanda. Anakuja kupanda opponent, tunakutana, wanaanza kuintroduce ametoka wapi, anashikia mtaji gani na sifa gani. Hapo hapo wamaliza kuintroduce, tumeingia katika kuimba nyimbo ya taifa kabla ya pambano kuanza. Basi fika kama saa 10. Na pambano lenyewe likagharimu karibia nusu saa, sababu ilikuwa ndio 12. Isali moja kasoro dakika chache. Hiyo tukacheza pambano vizuri, lakini muda mwingi nilikuwa ninaula na mudi nyingi ilipotea. Laita ni kama ningeweza kuingia on time na basi na kuchukua uchovu, pengine pambano lile ningefanya vizuri mara tatu.
uliopo kwenda safari unayotaka. Pamoja na yote hayo niliyopitia au tuliyopitia pamoja na timu yangu, lakini na pia hii ndio mwisho wa safari yangu ya pambano hili na kujiandaa na maandalizi